kotini. Tunaomba tu court kwa heshima. Muangalie hizo kesi at their own merit. Muziangalie tu vizuri. Musiwe mnapeana tu expert orders mara moja. Muna Twitter tunafanya interpate hearing. Kila side inaongea maneno yake, alafu mnapeana ruling. But we believe in you, we have faith in you. Hata tuliongezea pesa wakati mwingine mlikuwa mnapata about 12 billion. Hii mwaka tumewaweka kwa budget, tumewapatia close to 20 billion. Mtusaidie kuongeza koti zingine all over. Na tunawaambia ya kwamba, because we trust in you and we have faith in you, hata nini mkuwe na faith in all the other arms of government. Mkuwe na faith in the executive, mkuwe na faith in the judicial, I mean in the legislature, ndio tuweze kuharmonize pamoja. Tusiwe ya kwamba unatafuta friendly judge, unakibia mahali unatafuta friendly judge, anakupea orders, expate, unakuja, unasumbua kidogo. Hizo vitu tunajua hii wiki tunaenda kusimamisha. Lakini Kisii na Kenya, lakini hii region aswa ya Kisii, Nyamira and Kisii, maneno ya maandamano, sisi hatutaki. Na ile gunisi mabayo imetokea, imekowekwa kidogo, kidogo kidogo tutaipunguza. Hapa hatutaki fujo. Sisi tarehe saba, maindi yetu imekua, na kuna weather mbaya, kidogo hii Kisii, mvua inanyesha, na maindi saa hii tumeanza kuchoma. Hiyo tarehe saba, sisi tutakuwa mahali kwa maboma, tukichoma mahindi na familia zetu, jioni, tukikula vizuri, tukienjoy. Wale wakwenda kwa barabara na kuweka sufuria kwa kichwa, isikuje hapa, not in Kisii. Ama namna gani wananchi? Aya, ya mwisho, rais wa jamhuri ya Kenya atakuwa Kisii hii. I think in August, the first week of August, atakuja hapa Kisii, kufungua barabara ya Jafet, kufungua barabara ya Zahir, kufungua barabara ya Osoro, kufungua barabara ya Manduku, kufungua barabara ya Alpha, na kufungua barabara ya nani? Hizo barabara tano. Anakuja